kwengenya abundini twengamanie bundini ondo la ila walikile chama cha kano tambe so tumia bundu baungo koli yuna aka mutoli takata teikala mutoli ukamana akinono na mwambe shoti bwanza yunu mwambe shoti watundu tukakona atebo isi ndo taila ikoniwe kwiyo kumaje kana kukwatania bia ino ya serikali niwe sinde hivyo na niwe minister wa mambo ukonia uthukumi wa serikali kwa mwenende lakini kindu kimwe kiuko ni ministry yake mono lakini ndai hivyo kumutuli alite kuma we kana president kana nuko na uthukumi wake wote wa kuendezea abo mute kana ni uthukumi wa ni wa umutumbeke au umurutameke okay kwa na nzegezi kwazia neta kweli shafu yokite na I think no nie nikimanishwa ela muturi omililane na kila waneni katika kumusungila ne wewe kimanishwa sei well you manie you are on your way out so you are mbuye komanda simba the kana kwikata so you education kimanishwa wasungi so it is either Mount Nele etele abutwe muturi nitwa kwasia kita wone wa nini to yo kita itwela matande buta yenga nangone so you muturi nitwa kwa president you kita wone na ke president kale kwenu ingi nundu tayari muturi umete kimani na kima nona kimie kisanza yambe teka londo keneka lile so you president again nitwa kuzisa ni we hizi ni sio kani kimeingi kisanza kimbe na kwa nendo bobya ko umubutumbi onakene mutsomba nendende na maybe nenda joni na kwa manana kiraitu murungi state house immediately na tulisi murungi kana after mturi anena president wakomanie na banza kiraitu murungi benje mama minister ibendela imatia itabendwa na zambingi but the problem wela ngitumikela tena de no sune kwetha siasa situ bado ni sia regions kenda siasa situ ti sia regions president de thaitinda ikulia uko wa Mount Kenya kana Kenya kukiona tena stress tena chete kiasi ndio hizi ona ndio ona zindu hii mabisa mbeo kuno wazi msia mremba bana ndio ona msia mremba ndio lakini ile iende neza ndio kwa na president yeye kuna mabisa ile ona mwezi tulabu ati ndo meanata ona minister wa kila mtu mwezi tumeze ajete ya mwezi ukevya tondu kumanamu kama na mutuliwe yo munene ejo sawa sawa aha pe mundo kingiwa bauka sinda ilovia okitwa Rose tata Rose Maingi Rose Maingi ne wasinda silingi ngilile acha ile mwa kwati okendo Rose Maingi ne wakwata silingi ngili ile wadauka wewe kavana ne wakwati ilovia alangi wewe na pesa maba ukenegana bidine makwata twasemukisi we dial star 406 uki okay nende kwa select ka box ka loko enda ba umenakusa kwa your lucky box wiki opinion ya mpesa niliwekea pini ya mpesa meda mighty last lingi 48 kana lingi 47 nende kwa isinda ilovia acha lebe umetulwa 47 yangi wakati 48 yene wena yale ya kwa umetulwa 47 yangi umetulwa 48 ona lazima ona beyangi utona kudauka sawali wambe okenda tunatilwa airtime yaku kata sawali wake luka ametulwa airtime so kila mundu akauke ndio eta kwata sindi meano ndo mona tiendera kuminukelele takuya ulike simu ne kwa ku obinye kanoda yo star 406 star 40